kutuzalia matunda ya hii shule yetu ya Lenana School Primary. Tunashukuru sana ministry ambao walitoa milioni 40, CDF ambao walitoa milioni 20 kutengeneza hii shule. Watoto wetu ndio hawa. Mmefurahia shule mpya? Mtaanza kusoma leo? Unajua Your Excellency, Nairobi mzima tunalisha watoto wetu kila siku dishi na county. Na leo hii tunapoanza hii shule pia wataanza kukula chakula leo. Na ya leo hakuna hata shilingi moja watachajiwa. Wakiendelea tutawaregister, watapata hii saa. Hii saa ndio ya dishi na county, inaitwa tap to eat. Sawa sawa. Alafu Excellency, ukiona watoto wetu wamevaa uniforms tofauti. Wachache peke yao ndo wako na uniform. Jana nilikuwa hapa, wazazi wakaomba ni wanunulie uniform. Lakini unajua Salemu dosi wangu yuko. Hamtaki watoto wenu wanunulie uniform na rais? Wangapi unataka rais wanunulie uniform? Mnataka uniform kutoka president? Your Excellency, hao watoto wako tunaomba wanunulie uniform. Najua atasema ndio. Si unaona leo mdosi yako kwa mood mzuri sana. Umeona vile amevaa? Akivanga hiyo kaunda, unauliza kitu yoyote atakupatia. So kwa sababu umedunga hiyo kaunda ya pink, watoto watapata uniform leo. Ya pili, Your Excellency, vile mheshimiwa Keji amesema ni ukweli, tumekuwa na changamoto sana na hii barabara ya Mama Wahu. Hiyo barabara ilianza zamani. The estimate of it is a bit high. Zile allocations zimefanywa mbeleni hazijaweza kumaliza barabara. Your Excellency, county tungekuwa na ile RMLF bado, road maintenance levy fund, we'd have sorted it out very quickly. But hatuna hiyo RMLF. Vile tu tumekuomba mambo ya uniform, tunakuomba Your Excellency tukishirikiana ututengeneze tu barabara ya Mama Wahu, ili sasa mimi kama governor niwafanyie hospitali ama jambo lingine ambalo wanahitaji. Tumepata shamba kidogo karibu na kwa chief, ambapo nitapatia MCA wetu container tuanze kazi ya clinic, ili tuhakikishe tuafikisha ikue hospitali hapo. Si tunataka hospitali ngando? Si tunataka hospitali? Ama ni aje? Sasa hata niwaambie ni siri na munisikie mzuri. Mnaona watoto wetu, ile shule wanaanza kusomea iko na baraka. Wakisoma kwa hii shule watakuwa madaktari, wanaweza kuwa mawakili, wanaweza kuwa governor wa Nairobi kama mimi nilisoma hapa, na pia wanaweza kuwa waziri wa interior. Mnajua Kindiki alisoma pia haya hapa Lenana, na ako hapa na sisi leo hii. Yeye ni old boy wa Lenana School. Na sio Kindiki yake, pia governor wa Mombasa anaitwa Abdul Somad, pia yeye alisoma hapa. Situombe hiyo baraka ifikie watoto wetu. Itawafikia watoto wetu. So wacha nisiseme mengi zaidi. Tunawapenda watu wa Ngando, nawapenda sana, na walombo tof. Sawa sawa. Na walombo tof, na nawadhamini. Tutazidi kurudi. Your Excellency, utaniruhusu ni mkaribishe waziri wa atinasari? Ndio, by the way, Your Excellency, ECD pia kazi itaanza. Watoto wetu pia wakuje nasari. Nasari ya Lenana itakuwa hapa hapa. Sino hiyo? Tutaanza na madarasa ambayo zitachukua watoto wetu, kwa sababu kuna wengine bado wako nyumbani. Sino hiyo? So ECD, county government, itatengeneza hapa ECD ya Lenana School Primary, so that it's a comprehensive school. Your Excellency, shule iko na ardhi kubwa, 240 acres, hata inaweza kuwa na university hapa of Lenana. It is possible. So wacheni nimkaribishe waziri wetu wa education, CS Machogu. Tumpigieni makofi. Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Leo ni siku ya kipekee kwa sehemu hii Mheshimiwa Rais, kwa sababu hawa watoto ambao wamepata nafasi kuwa kwa hii shule walikuwa hawana bahari ya kusoma. Kutoka hapa mpaka Kangete, kutoka hapa mpaka Satellite, kutoka hapa mpaka huko Ngong School,